Januari 1 mwaka 2024, mwaka mpya tayari umeshaanza, lakini pia umeanza na mikogo yake kama kawaida, si ndio? Sasa wakati jana ikiwa imebakia masaa machache kuweza kukamilisha mwaka 2023 na kukaribisha mwaka 2024, kampuni ya usambazaji wa kazi za wasanii barani Afrika, nizungumzia Mziki, iliweza kutoa orodha ya nyimbo za wasanii wa Afrika Mashariki ambazo zimefanya vizuri kwa mwaka 2023. Listi ambayo baada ya kuwa imetoka hiyo listi, nimeona mapovu yameendelea kutoka kama kawaida kwa baadhi ya watu ambao wapo kwenye timu na vitu kama hivi hapo. Sasa unataka kujua povu limemtoka nani na kwa nini hilo povu limemtoka kivipi? Naomba niwasilishe kwanza ile orodha ya nyimbo ambazo zimefanya vizuri kwa upande wa Afrika Mashariki kwa mwaka 2023. Ngoma ya kwanza ilikuwa ni single Again ya kwake Harmonize, lakini pia ngoma nyingine ambayo ilikuwa ni ngoma ya pili ni Nobody ya kwake Darasa akiwa na Bien kutokea 254 Kenya, lakini ngoma ya tatu ilikuwa ni Yaya ya kwake Rayvanny, Vivian Boy pamoja na Diamond Platinum, bila kumsahau Juma Jux. Ngoma nyingine ilikuwa ni ngoma ya Fina, ngoma inaitwa Sisi ni Wale, lakini pia ngoma ya tano ilikuwa ni ngoma inaitwa Yatapita ya kwake Diamond Platinum. Ngoma ya sita ilikuwa ni Show ya kwake Diamond Platinum pia. Ngoma nyingine ilikuwa ni ngoma ya Mahaba ya kwake Alikiba. Hani ya kwake Zuchu ilikuwa ni ngoma ya nane. Ngoma ya tisa ilikuwa ni One Call ya kwake Otile Brown. Ngoma ya kumi ilikuwa ni ngoma ya Khadija ya kwao Ndovu Kuu, umeona bana. Lakini pia ngoma ya kumi na moja ilikuwa ni ngoma ya My Lady ya kwake V Van Boeing. Hii ni orodha ambayo imetolewa na Mziki, moja kati ya makampuni ya usambazaji wa nyimbo barani Afrika. Sasa mimi naomba niishie hapo kwenye hiyo list ambayo nimeitaja, lakini upande wa pili pia nimeona povu limewatoka. Sasa unaambiwa tamba pande zako, pande zetu hautambi, au vipi bana? E bana, Baba Levo, Baba Levo fundi majumba, yeye katuwekea kitu fulani kwenye official Instagram account yake. Ni kitu gani ambacho amekiweka? Baba Levo amescreenshot picha hii hapa ya Diamond Platinum kwenye ngoma yake ya Yatapita kule YouTube. Na of course baada ya kuwa amescreenshot, aliscreenshot mbili. Ya kwanza ilikuwa ni Yatapita kwa Diamond Platinum, ya pili ukiswipe pale kwenye official Instagram page yake ni single Again ya kwake Harmonize, umeona bana. Naka akaandika caption ambayo inasomeka hivi: namba hasidanganyagi, jitekenyeni mkimaliza mje tucheke wote hapa. Sasa Yatapita kule YouTube, watazamaji ambao mpaka sasa hivi video hiyo inayo ikiwa na miezi 11 ina watazamaji milioni 44. Okay, sawa, tutamuelewa Baba Leo. Lakini ukiswipe upande wa pili pia hapa ambapo ameweka ya Harmonize single Again, video ya single Again. Sasa hapa Baba Levo kama vile anakuja, umeona bana, hapa kwenye upande wa views YouTube single Again ina milioni 25. Caption yake inasema hivi, nitairudia tena kuisoma: namba hazidanganyagi, jitekenyeni mkimaliza mje tucheke wote hapa. Hii ni Tabora 24 Media 2024. Tayari tumeshaanza mwendo. Shukrani kwa kuendelea kuwa karibu yetu. Zaidi kama ni mtu mpya, kama ni mfuasi mpya, hakikisha kwamba unayabonyeza hayo maandishi ambayo imeandikwa subscribe hapo chini ya hii video, ili tuendelee kusomana vizuri, tuendelee kunyakana vizuri. Mimi naitwa Manoni MJ wa pili. Hii trending ya Tabora 24 Media ndio inakuwa imefikia tamati kwa siku leo. Tutakutana baadaye kwa ajili ya kuendelea kuangalia yale ambayo yanaendelea kujiri kwenye kodi ya Plus 255 na nje ya Plus 255.